What? Wala. Yende sana. Wala energy. Alemba. Yende, yende. Makofi. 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 Kila mkifanye. Twende. Twende. Kila mtu. Kila mtu. Aya. One, two, three, jump, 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 jump. Body a move to the beat. I need to bring you the spirit. Ah, complicate kidogo. Namnai, namnai. Kila mtu fanya hivi. Twin, twin, twin. Aya wale wodi fanya. Twin, kila mtu. Move to the God, move to the beat. I all love us a piece of twin. Basso, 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 everybody basso, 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 everybody move to the basso. Aye, mukona hivi, mukona hivi. Do this, do this, twin. Dance, move and take over the street. Do this, twin. Aye, twin. Twin. Alafu, wangapi wa mapiano, tuende tu pole pole. Ikibamba sana, tuende hapo. Alafu, tuende hapo, tuende. Alafu tujaribu. Tuna hapi. Aya, kila mtu, fanya hivi, fanya hivi. Randy, Randy, Randy. Shikilia, shikilia, shikilia. Ay, ay. Ambia yangu, ambia mtu Mungu ni mnoma. Mungu ni mnoma. Ambia Mungu ni mnoma. Now I want to teach you a new dance. This fresh from the studio. Sawa, sawa. Hii wimbo inaitwa mnoma. Sema mnoma. Ambia mtu Mungu wangu ni mnoma. Wangu ni mnoma. Mungu wangu ni mnoma. Achilia DJ. Aya, nice and easy. Kila mtu hivi. Yanda kisa chini. Two. Chini.
Monday. One more time. Go. Hey, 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 hey. Really? Pull up. What? Wall and DJ. Wall and. Pull up. Unajua. Kuja. Unajua MC ameingia kwa stage. Acha tumpe yake MC pia. MC ameingia kwa stage. Sasa, MC, wewe yes. Kama MC. Yes. Lazima urepresent watu wako. So. So. Goja. Kanyaga waya. Kuja Randy. Kanyaga waya. Unajua. Unajua isherehe haijaisha. Ndio inaanza Youth Festival wa Pikelele. So, kila taka hivi. Unajua ni aje? Chukua kitamba. Ehe. Aya, kila mtu chukua kitamba fanya hivi kidogo. Kitamba yangu iko wapi bana? Hivi tu kidogo. Ndio anaweza toa pesa. So, mimi nataka ufanye hivi. Clifter. Nitafutie tu ile track yetu ile. Yoyote leta. Ilete. Leta hiyo. Tugusa. Sawa. Tugusa. Alafu na koi peleke nani. Tugusa mbele. Nyuma. Mbele. Nyuma. Twende. Alafu piga randa. Ready, guts. Ilete. Nani? Kachuku, you know. For this one, nataka ujipatie tu nafasi. Ebu tell your neighbor, hii nafasi naitaka. Mwambie hii nafasi ni yangu. Randy uko ready? Yeah. Randy uko tayari? Niko tayari. Mango uko tayari? Kabisa. Kachu uko tayari? Angusha. Aya basi. Manga tupe. Aya tupige nasta, sidiyo? Tuone. Alafu tunaenda. Tunazipiga dasta maneno zao. Aya, tuone nae. Tunazipiga dasta maneno zao. Zabu piga dasta, tuone. Tunazipiga dasta. Alafu andika, tuone. Tunazipiga dasta. Tunazipiga dasta. Andika. Tunazipiga dasta maneno zao. Alafu weka. Tunazipiga dasta. Shikilia DJ. Ambia jirani niko locked kwa Yesu. Niko locked kwa Yesu. Now I want to teach you a new dance easy. Ambia jirani easy step. Ambia jirani easy step. So tunaenda hivi, eh? Look, unafanya hivi. Sawa. So nikisema niko locked, unafanya? Sawa. Alafu nasema niko sawa. Sawa. Alafu tunafanya? Sawa. Ya, zimit!
Mark time. Kila mutu. Twin, twin, twin. Everybody say my oh, say my oh, say my oh, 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 say my oh, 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 say my Jesus. Wapi makofi ya Yesu. Ikimamba sana wapi nuru wewe. Show some love for High Pedro, MC Randy, Chef Manga, let's show them some love. Wow. Sasa nasikia breakfast imeisha kiasi.